Mr. Speaker, right now, Mr. Okanga is very happy. Well, us, wananchi wa Siaya. What is your information? What is your information? Information is, and what is your question? Mr. Okanga, Mr. Speaker. Mimi nilisema Mr. Speaker, hawa watu ambao wanajifanya walisoma hawa na hawana kazi, warudi shule wasome. Ama wakuje wape kazi. Ama wakuje ni wape kazi. Wenye ndugu yangu songa songa ameongea. Don't be a stupid. Venye songa songa amesema, mimi najua hatuendi shule ama tupeleke watoto wetu shule wapate kazi. Tunapeleka watoto shule ama tulienda shule kukaa, kujua kukaa na watu na kureason. Na kuna watu hawajaenda shule lakini akili yao, na mwenye ameenda shule afadhali mwenye hajaenda shule. Kuna kitu ambayo inaitwa kwa kizungu use common sense. Mimi kama Nuru Okanga nilikuwa mtetezo wa Rigathi Gachagua sana, na nikasema mimi kama Nuru Okanga nikaambia Rigathi Gachagua akae kwa hiyo kiti na matako ngapi. Kuna mtu ako Mombasa anataka kujua deputy president anaongea nini. Kuna mtu akapa nini hapa kwa Wakamba, kuna Mluya, kuna Mkisii. Rigathi Gachagua anasimama kwa speech yake yote mother tongue, kwana hatia Mekwega. Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ako na ukabila, kwa sababu Rigathi Gachagua mmoja, nikafikiria Rigathi Gachagua mmoja, huyu mmoja ndiye alienda Mount Kenya na panga akipasua pombe, akiambia chief, msipokabiliana na pombe itakata mtu makende hapa. Please, please listen. Be a listener. Mr. Speaker, we normally see Raila Amolo Odinga. When Raila Amolo Odinga goes to Nyanza, he normally speak in which language? Kijaluo. Because anajua very well, anaongea na watu wa watu wake. Rigathi Gachagua was in Mount Kenya. Raila Amolo Odinga ni nani kwa serikali? Alikuwa nani kwa serikali? He's nobody. Will deputy president Rigathi Gachagua ni deputy wa Kenya mzima. Kenya. Asante sana Mr. Speaker. Naona hawa vijana wanabishana ati Orengo amekuja na information nzuri sana. James Agri Orengo ametengeneza stadium na inafunguliwa next year January tarehe moja. Hapa panua kikao. Before I bring in the budget attempt to deal with you, please panua. The other side panua bunge kidogo. Speaker, hata if raining. Haya, asante sana Mr. Speaker. Nilikuwa sasa niingie kwa mada kidogo, na nashukuru members, jana tulifanya uchaguzi na president ni Randere. Hiyo kitu ilienda jana, na sisi kama wanabunge tulifurahia, tulikuwa na free and fair election. Nashukuru Omosha amesema ya kwamba mambo ya James Orengo, unajua lazima tujue mambo ya sport, lazima iwekwe kipaumbele katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu hizi nchi zingine mnaona wana benefit kwa sababu ya sport. Wametengeneza stadium ambazo ziko kwa grade 1, standard mzuri. Kwa nini Kenya saa hii wanahangaika kuhost hii kikombe inaitwa aje? AFCON. Kwa nini wamecombine Kenya, Tanzania na Uganda? Kwa sababu Kenya hatuna kiwanja ambayo iko quality. Hiyo ndio kitu ya kwanza inafaa serikali yetu ya Kenya iangalie viwanja ambazo ziko quality ijengi, ili vijana wetu wale ambao wanajua kusakata kabumbu wapate nafasi ya kusakata kabumbu hapa Kenya na waende nje kusakata kabumbu. Lakini kama kiwanja haitakuwa hapa Kenya, ni unaona hata timu yetu ya Harambee Star inang'ang'ana kushinda game, kwa sababu akitoka hapo aende mahali kama Germany wanakuta ile carpet na carpet ya Kenya hazifanani. Mpira inakuja chini chini, unafikiria kusimamisha imeshapita, kwa sababu kapeti za hapa Kenya wanachukuanga neti, wanaunganisha neti 100 wanatandika kwa kiwanja, ati hiyo ndio kapeti ndio tunachezea mpira. So lazima viwanja ziweke kipaumbele, na tunaona Rongo ameng'ang'ana ile kiwanja ambayo inakuja kufunguliwa tarehe moja. Hata sisi wanabunge, wanabunge tumealikwa, bunge hapa imealikwa. Nimeng'ang'ana mpaka wamesema sisi ndio tunaenda kucheza cat racing.
tumepata nafasi na wewe unapinga Orengo. You are useless. No, speaker. Think twice before you talk. Before you leave. And before you leave. Remember on the floor, before you step inside the floor of the house, please respect the floor. Until I give you an opportunity. What is it? And don't give her an opportunity. Stay there. What is wrong, Mr. Stay there. I'm not working. Stay there. What is it, member? Thank you very much, Mr. Speaker. Stay there. What is it? A point of view. May I know? Yes. Kindly. Thank you very much, Mr. Stay there. Stay there and ask me a question. Why cannot you stay there? Member, I will overrule you. I will this is your speaker. Yeah. Stay there while you are informing. You are on a point of order. Stay there. Member. Tell him. Member. Stay there. Member. This is a bicameral house. Yeah. You have to respect respect. What is it, member of parliament? What is your information? Stay there while you are addressing your issue to the member on the floor. Yeah. Thank you very much, Mr. Speaker. Thank you very much, Mr. Speaker. Yeah. First, I would like to inform my good friend. I'm ready to inform me. I'm not E. Uh-huh. That is first one. Uh-huh. Second one, Mr. Speaker, uh-huh. This young man is coming from Kakamega. Yeah. Who is your governor? Baraza. Yes. And now there is a buhungu in Kakamega County. Do you know there is a buhungu? Member of the floor, give him a humble time to inform. Okay, okay. Mr. Speaker, right now, Mr. Okanga is very happy. Well, us, wananchi wa Siaya. Uh-huh. What is your information? What is your information? Information is, and what is your question? Mr. Okanga, Mr. Speaker, Okanga should not be happy. Mr. Speaker, Okanga should not be happy. Because Bunge la Wananchi Jakaranda has been invited to go to Siaya for those athletics. Yet the government is forgetting about the empowerment of youth. Unasikia? Ule mtu mwenye ni talented kwa kucheza football. Aenda alime. Aenda alime. Tell me that question. Mr. Speaker, it is simple. Simple. Kama wewe una talent ya mpira. Na kuna talent tofauti. Hata talent ya kukula ni talent. Enda ubishani ya kukula. Kama wewe ni mpira, enda ucheze mpira. Kama wewe ni mtu, can you keep quiet, Mr. nani Kulbaga nyole sauce, please? Kama wewe unaweza kimbia, enda ukimbie. There's more talent. Sio mambo lazima ucheze mpira. Na Mr. Speaker, for me, I'm very happy because bunge la mwananchi limekubaliwa. Tunaenda kukatandrezing, kufungua kiwanja Yanga inapocheza na timu ya huko. Inafaa tushukuru. Sio kila kitu tunapinga, tunaonekana wajinga. Kitu mzuri tunapinga. Kitu mbaya tunapinga. Kitu nakaje tunapinga. La, mimi nilisema Mr. Speaker, hao watu ambao wanajifanya walisoma hawa na hawana kazi, warudi shule wasome. Ama wakuje niwapee kazi. And Mr. Speaker, don't take any question. I'm going to murder Derek. Please, allow me to speak. Member on the floor. Yeah. Member on the floor. I'm ready to continue. Member on the floor. Uh-huh. Kitu ya kwanza tunaheshimiana sisi. Okay. I want to be fair. I want to be fair nikimnyang'anya. Okay. Continue. Point of order to inform. Can you inform me? Thank you, Mr. Speaker. What I want to tell Mr. Kanga is any day, see, let's say Mamuta and Sule. We are not going to school so that we can be able to get a job. Let's hear. We are going to school. Tunaenda shule kukaa, kujua kukaa na watu. Knowledge. To get knowledge. And if I not to go to school, you have a reason. Order.
Order members. And the time is going. What is it? Inform within 2 seconds, then member on the floor to carry on. Mimi, what I can tell Mr. Kanga, people are not going to school so that they can be able to get jobs. We are going to school so that we can be able to have knowledge, then to know how to stay with people in the society. So, what I can tell you, anytime if you are stepping in our ear, then you are telling people, Adi, for you, Adi, you was going to school so that you can be able to get job. Some people do not have job. Information taken. Mr. Speaker, protect me, Mr. Speaker, and Mr. Speaker, for information, Mr. Speaker. Wenye ndugu yangu songa ameongea. Don't be a stupid. Order member. Be a learned person. Please. Wenye songa amesema, mimi najua. Atuendi shule ama atupeleke watoto wetu shule wapate kazi. Tunapeleka watoto shule ama tulienda shule kukaa kujua kukaa na watu na kureason. Na kuna watu hawajaenda shule lakini akili yao na mwenye ameenda shule afadhali mwenye hajaenda shule. Ako na reason capacity iko juu. Network yake iko juu. Ergoli iko juu. Lakini zile vitu naweza kuta mtu wa university anafanya na venye mtu wa standard 2 anafanya ni vitu mbili tofauti. Kwa hivyo kuna kitu ambayo inaitwa kwa kizungu use common sense. Yani ile kuna akili mara mbili, Mr. Speaker. Kuna akili mara mbili. Kuna akili ya shule na kuna akili ya kuzaliwa. Wisdom ya Suleiman. Mr. Speaker, nataka niongelee hii mambo ya Rigathi Gachagua. 1 minute. Can you give me a chance for speak? Mr. Speaker, tunataka tuongee hii motion ya Rigathi Gachagua. Mimi kama Nuru Okanga nilikuwa mtetezo wa Rigathi Gachagua sana. Na nikasema mimi kama Nuru Okanga nikaambia Rigathi Gachagua akae kwa hiyo kiti na matako ngapi? Lakini ile kitu Rigathi Gachagua amekuja akanikasirisha ni vitu ngapi? Kitu ya kwanza, juzi amekuwa kwao. Kuna mtu wako Mombasa anataka kujua deputy president anaongea nini. Kuna mtu akapa nini hapa kwa Wakamba. Kuna Mluya, kuna Mkisii. Rigathi Gachagua anasimama kwa speech yake yote mother tongue. Kwanatia Nekwega Nekoru Mluya atajua deputy president anaongea nini? Lazima ukue deputy president wa Kenya, si wa kabila moja. Hiyo ndio kitu nafaa nifahamisha hao watu wajue ya kwamba give me a time when I'm talking. Member on the floor. Listen. Member on the floor. Your engagement should be directly to Mr. Speaker, not personal. Mimi najua Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ako na ukabila, kwa sababu Rigathi Gachagua mmoja, nikafikiria Rigathi Gachagua mmoja, huyu mmoja ndiye alienda Mount Kenya na panga akipasua pombe akiambia chief, msipokabiliana na pombe nitakata mtu makende hapa. Do you know they can talk alcohol? Please listen. Members, be a listener. Don't control me. Members. Wewe umeongea hapo. Mimi niko na right. Members. When I'm talking, give me a time. When I move on, can you come and speak? Member on the floor. I'm giving direction. Yes, speak. If you want to inform the member on the floor, carry up your hand
I decide whether I give you or no. Or not. Member on the floor, will you take the information from the member, the other member? No. Yes. No. He won't take. Mimi, I'm continue to speak. But when Okay. Let me say this. Okay. Yes, let me say this. Let me say this. When you are a point of information and he has declined, he has a right to decline. But when he's on a point of order, you are is a okay. I'm ready to take. Thank you. Member, can you inform? Oh, thank you very much for accepting my information. Mr. Speaker, we normally see Raila Amolo Odinga. When Raila Amolo Odinga goes to Nyanza, you normally speak in which language? Kijaluo. Because anajua very well, anaongea na watu wake. Rigathi Gachagua was in Mount Kenya. Unasikia? Alikuwa ana communicate na watu wake. Okay. Ana communicate na watu wake. Mr. Speaker. Thank you. Mr. Speaker. Order. The member is on the floor. Commander in chief. Order. Almost what is it? Mr. Speaker, tuache kudanganya. Tunaridhia tunuru nafasi yake ya kuongea hapo. Kuna swali lingine hata ufa ukuje kuongea mbele ya watu mahali watu wa Raila Amolo Odinga ni nani kwa serikali alikuwa nani kwa serikali is nobody will deputy president Odinga hadi kasoko ni deputy wa Kenya mzima na alikuwa wapi Raila was a prime minister order Raila si amekuwa government is a speaker order is a speaker order Kama mnataka kuharibu hii kitu. Member on the floor. Mnataka kuharibu. Mimi hoja. Mko tayari kuharibu hii kitu? Hoja. Member, you've talked, I've given you a chance. Please, wacha malize. Mtu mwingine aingie. Member, you are protected. Carry on. And wind up yourself. Mr. Speaker, Raila Odinga tunajua. Raila Odinga amekuwa kinara upinzani muda mwingi sana. Na Raila Odinga yule najua akishaongea lugha ya mama anaongea na Kiswahili. Ana kalimani. Na ni mara mingi nimemuona akiongea Kijaluo, akimaliza ana kalimani na Kiswahili ama Kizungu. Kwa sababu baba anajua kuna mtu US anataka kumsikiza. Lakini Rigathi Gachagua alimaliza na lugha ya mama na kukalimani na akaenda. Namba tu jana Rigathi Gachagua. Sijui mimi ndio bwana. Sikia. Overrule, carry on your protection. Sijui Mr. Speaker, sijui mimi ndio sisikii Kizungu ama sisikii Kiswahili mzuri. Jana Rigathi Gachagua alikuwa na mhoji jana. Nilifuatilia mahojiano yake yote. Nikajua Rigathi Gachagua ni mtu anaweza leta chaos hii Kenya. Rigathi Gachagua alisema yeye kila training ameenda na ako sawa. Na akipewa bunduki atafyeka watu hapa nje sana. Mwenyewe na mdomo yake. Na mkono. Alisema akipewa bunduki mkono hawezi hata mimi hawezi nipiga. Rigathi Gachagua natoboa hiyo tumbo. Gumi. Ako na tumbo kubwa. Piga ngumi moja inatoboka. So, Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. Leo nikimalizia, wewe sema time utakuja uongee hapo. Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Nikimalizia, please. Don't be a newsmaker here. Mimi nataka niseme hivi Mr. Speaker nikimalizia. Leo Cleophas Malala amebeba motion akapeleka kotini kusimamisha impeachment ya Gachagua kesho. Koti kashongesha paka tarehe 10 next month, tarehe 7 next month. Na wabunge 300 kwa kauli moja wamekubaliana Gachagua must go. Wamejua kesho kuna miti. Gachagua must go. Na mimi kama Nurokanga, hii tabia ya kusema atukuguza mlima au akikuyu amekuwa kwa power for long. For 35 years, ni nini hiyo hajafanikiwa? Sasa hii wanataka. Asante.